Wifi. Wifi. Vipi tena rafiki yangu? Ndio shoga yangu wewe. Yaani ninapokuambia hapa nilipokuja hapa nimepishana na kaka yako. Shoga yangu ameenda makaburini kwenda kumfukua marehemu. Unasemaje? Kama ulivyosikia. Na haya yote ni kwa sababu amegundua kwamba nyinyi mnataka kumdhulumu hela yake. Na ndio maana akachukua maamuzi aliyochukua. Kwa hiyo wifi yangu, yani ukikuta kwamba kule makaburini kaburi limefukuliwa, wala msimtafute mchawi. Mchawi ni kaka yako huyo huyo. Na anakwenda kumfukua kule, anaenda kumchukua yule marehemu, tukae naye mle ndani. Hata sijajua yule na wapi marehemu ameshazikwa. Tayari anaenda kufukuliwa, tukae naye mle ndani. Kwa hiyo shoga yangu habari ndio hiyo. Ukikuta kule kuna itilafu, kaka yako huyo huyo. Hivi mume wako ana shida gani lakini jamani? Mbona ananifanyia hivi? Shoga yangu mimi nataka sikuja kuchelewa. Maana asije kanikuta hapa bure. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja kukupa ubuyu huo kwamba kule ukikuta mambo yameharibika kaka yako. Kwa heri. Mambo. Oh, vipi? Safi. Aisee Dina ananichanganya mtoto wewe. Kwani huwezi kunikubalia jamani? Bwana. Maneno mengi ya nini? Mwenyewe niko nimetoka huko kutafuta wewe. Unajua toka ni siku umekuja pale tumekutana tumeongea. Yaani kichwa changu kinawaza sana. Yaani nimetokea kukupenda. Yaani nimekukubalia ombi lako sijai. We. Amini. Acha wewe. Kabisa ni. Sasa sikia. Hapa nilikuwa nashuka hapo chini bondeni hapo Itebana kwenda kuchuma dawa. Sasa ni matu bwana. Hebu acha kwanza kisi. Mtoto sasa twende nyumbani basi. Okay, poa ina shida. Unakoza mbwa. Umechanganyikiwa sana nini wewe? Kwa nini haufi kwanza? Unataka kwambia majalala yote yaliyokuwa hapa Maputo, pale Mtongani, juu pale, hakuna sumu kwenye majalala hayo. Hakuwekei sumu ya panya ufe. Wewe nitakuja kukupopotoa kama kuku wewe. Nitakuja kukupopotoa kama kuku, nitakuja kukua mwenyewe, maana yake inaonekana ile sababu nilikugea bado haijakutosha. Unamwitikia nani? Nitakupuliza mbata. Umenipaka nini? Kinyesi au? Toka hapa, toka. Makalio bibi yako shamba kwa mbwa nini? Hii nuksi. Wewe unipaka kitu gani mimi? Sio nilipita banda la kuku huyu. Mbona kinyesi cha kuku? Kashantia uchizi na mimi huo. Kuna haja ya kuoga haraka kubadilisha nguo hizi. Lakini pia hili tatizo hili sio la kawaida. Mbona uchizi kila siku anakuja hapa nyumbani? Au kashajua mimi ndo nimemloga? Kuna haja ya kwenda kwa mganga. Kumwambia nilioyakuta huko njiani na huyu uchizi kwani anakuja hapa. Let's go. Mwanangu, afadhali tumeonana. Mama mdogo vipi za nyumbani? Salama sijui kwako huko. Hatu jambo tu hivyo hivyo. Yaani pale nyumbani kwetu kila kukicha afadhali ya jana. Yaani mwanao mpaka saizi kanifika hapa. Na alafu jana Dina ameniambia kwamba eti mumeo ameenda kufukua makaburi. Aliyoniambia yuko sahihi au maneno tu?
Alichokuambia ni cha kweli kabisa. Jana asubuhi katoka haina chepe lake. Kasema kwamba anaenda kufukua kaburi kwa sababu anaona kabisa kwamba hiyo hela anataka kudhulumiwa. Kwa hiyo ni bora akafukue ile kaburi, atoe ile maiti ailete mle ndani akae naye mpaka atakapolipwa deni lake. Yaani Chumvi ana akili kweli huyu mtoto huyu. Yaani milioni 74 ndio inataka kwenda kumfukua mtu kaburini jamani. Mtoto mbona anakufuru sana huyu? Yaani mamdogo, yaani mpaka sasa hivi hapa nakwambia, yaani sielewi moja wala sielewi mbili. Yaani nimeamka asubuhi akili yangu haipo kabisa. Kwa sababu tangu nimemwambia wifi yangu, asubuhi nimeenda nyumbani kwake labda nikamwangalia anaendeleaje, sijamkuta. Sasa hivi unavyoniona hapa natoka nyumbani kwake, sijamkuta. Yaani sielewi. Huyu Chumvi sasa amefikia pabaya. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuna sehemu naenda. Lakini nikirudi huku nitakuja huku. Maana huyu Chumvi sasa alipofikia sehemu sio mzuri kabisa. Wewe nenda, mimi naenda safari zangu afu nakuja. Maana nimeshamchoka yani mambo yake. Basi sawa. Sawa. Mtoto huyu ananichanganya tu. Kwa hiyo mamdogo, niambie. Toka nimekuelekeza vile swala la mwanao Chumvi ya kwamba anaenda kufukua mwili wa marehemu mume wangu. Mpaka leo unaona kimya. Kwani wewe umelichukuliaje ile mama yangu? Hapana mwanangu, sikunyamaza kimya. Ila tu nilikuwa nataka niende huko. Ila sikupata muda. Hata juzi tu nilikutana na mke wake njiani. Nikamuuliza, akanikubalia. Sasa kuna sehemu tu nilikuwa naenda. Kwa maana sikupata muda, nilichelewa. Hata hivi leo hapa ulivyonikumbusha hivi. Nataka mguu kwa mguu mimi na wewe twende. Kwa sababu huyu Chumvi huyu anajua watu wote tunamuogopa. Sasa leo atanitambua. Twende kwa mguu kwa mguu. Sawa, twende. Mlango umefungwa sasa. Hivi tutamkuta. Hodi. Wenyewe hodi. Hawa yupo. Hodi. Karibuni jamani, karibu. Na tunagonga hadi mikono yote inataka kukatika. Jamani karibuni ndani mamdogo. Wifi karibuni ndani. Pana hapa panatosha. Hivi mume tumemkuta? Hayupo katoka. Kaenda wapi? Katoka. Hivi mwanangu, huyu mumeo ana akili gani? Kwa sababu imefikia hatua eti anataka kwenda kufukua kaburi. Alimuona nani? Hebu nipisheni hapa jamani, nipisheni. Wewe Chumvi. Ina maana hapa utuoni ukasalimia au vipi? Salimia zinaweza tandika. Sawa. Ninapokosa kusalimia, alafu unasema eti kwa nini hata usalimii? Maana yake kama unataka salimia, ipate tandika pale kwa chachacha, wanaziuza hizo za kuchulia watu migongo au watu akaanguka katika mambo ya mipira wanachuana kwenye miguu, misuli ikivimba inachuliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusalimia, umeelewa? Jamani, mume wangu hebu wasikilize kwanza jamani. Mbona unakuwa hivyo? Niwasikilize kwa nini mnifuata mie? Wamekufuata wewe mwanamke mwenzao. Kama ungenifuata mie namba zangu wote wanazo. Hawakunipigia simu, wamekufuata wewe mwanamke mwenzao. Mimi nawasikiliza nini sasa? Wewe mtoto. Yaani una laana au lazi au vipi? Nasemaje kama laana? Basi laana utakuwa umenipa wewe. Sijawahi kupata laana kwa mamangu wala kwa babangu. Mimi ningepata laana nisingekuwa nimetengeza nyumba afu nimeweka geti. Ushanielewa Maana yake geti mwizi haingii, mpuuzi haingii kama wewe. Ndio maana umeishi hapo nje. Umeelewa? Kwa hiyo laana kama nimepata laana wewe ndio umenipa laana. Nikupe laana mimi ndio niliyekutoa tumboni kwangu. Potelea mbali, ukinitoa kwenye makalio utajua mwenyewe.